angalia hapa sasa hapa mteja atasimamaje kweli kwenye njia eh? Kwa nini natufanyia hivyo sisi na hata sisi pia ni binadamu tunataka sisi watoto hapa sisi ndio baba tunasomesha watoto sisi hapa watoto wanasoma kwenye shule ambazo za kulipia tunafanyaje eti hizi nafasi hawajatembea na viongozi wetu wa machinga kwa hiyo wageni wako na wenyeji pia wa wako kwa sababu wale mgambo wanakuja mtu anapanga vinguo vyake hivi anamwandika na hata sisi hapa wenyeji ambao wazao wa machinga sisi hapa tupo lakini wamekosea wangetembea na viongozi wetu kiongozi wetu sisi anatujua kwamba anajua huyu ni machinga wangu wa siku nyingi sasa wale mgambo wamechukua wa machinga wapya. Mimi naitwa George Mshihiri. Mimi ni fundi lakini nataka nishauri serikali kwamba maeneo haya waliopewa machinga ni kidogo, ni maeneo madogo. Sasa niomba serikali iongeze maeneo makubwa, maeneo mengine ili waweze kufanyaje wa machinga wote wapate nafasi yao. Maana kuna wengine hapa hawana nafasi ambao walikuwepo kwenye maeneo yao. Sasa mimi naishauri serikali hakikisha waongeze maeneo mengine ili hawa machinga ambao wamekosa hapa basi wapelekwe ile sehemu nyingine. Sisi tunaongea kama wa machinga si ndio? Tumekuja kuletwa hapa. Hatuna njia ya kupitia. Hakuna sehemu ya kujeukia. Kwa nini tusilalamike? Na hakuna kitu yoyote. Vumbi bala tunafanyaje? Utaratibu tulioona hapa naona haujapangiliwa kwa sababu wangeweka watu wa viatu sehemu yao banda hili lio la viatu mabata kadhaa ya viatu mengine ya nini? Yao ya nguo. Hasa ukipangwa ya nguo na viatu ina mwingine ananingiza na mabegi. Sisi wengine huku tunauza labda viatu au nguo na kwa huonekani. Takiwa kama ni viatu hiyo sehemu yake, wao tunashauri serikali kama kuna uwezekano wapangilie upya kama kuna watu wa nguo wake banda lao na wengine wa viatu wake banda lao. Istoshe dada kinachotuuma. Yaani mtu kama ni mwenyekiti wetu tumemchagua katika eneo hili, anamleta mke wake siku hiyo hiyo, mtoto wake siku hiyo hiyo na mjukuu wake siku hiyo hiyo. Anachukua vibanda zaidi ya vinne. Sisi hatujapata. Ina maana mtu kama huyo utamsaidiaje? Yaani mimi jamani kwa kweli mikero yangu mpaka sasa hivi nilivyo hivi sijapata eneo. Walikuwa wakija kuandikisha wanasema subirini vikaratasi vimeisha tutawarudia mpaka sasa hivi hatujaona kinachoendelea. Hatujapata eneo, tupo tu hapa tulivyo. Tukienda huku nani Machame tunaambiwa nenda Ulezi. Ukienda Ulezi unaambiwa nenda huku. Ukienda kule haukuti kiongozi yoyote, hauambi muongozo wowote. Hatuelewi yani kinachoendelea mpaka sasa hivi. Mimi sijachukizwa na hichi serikali ilichofanya. Hakijanichukiza hata kidogo. Na hatujakataa vile walivyotupeleka tu. Walitusema tuvunje vibanda, tumevunja. Wakasema tuondoke eneo katika ili eneo tuende kwenye maeneo waliotupangia, tumeenda. Ni sawa, sisi hatujakataa. Lakini tatizo sio kutuondoa hapa, tatizo ni kwamba wameondolewa watu baadhi ndio wamepata sehemu. Wengine wote hawajapata sehemu, hususan sisi mama ntilie. Hatujapata kibanda kabisa. Ukiuliza anakuambia hatufahamu. Kwa nini mama ntilie watambuliki? Kwa hiyo asubuhi nilipokuja kaniambia niende kwa mama Victor. Mama Victor kasema kamate shati mlete hapa niongee naye kwanza mimi. Kwa sababu anasema mimi sina namna ya kukusaidia. Wenye soko yenyewe hawajaenea. Maana anasema wewe tunakujua unatembezaga matunda. Mimi natembeza lakini anasema kwa umri wangu hii sasa nataka kibanda na mimi ili niweze kuweka hapa. Lakini sasa cha ajabu ni kwamba mara anatuambia kama mwingine anasema kama jana haujapata ndio imetoka Minado. Sasa nikasema jamani, ongeani kitu kinachoeleweka kwa sababu mpaka saa hizi watu tunakaa sio wakwenda kufanya shughuli, tunakaa na njaa. Nilikuwa natoa ushauri tu kwa serikali. Kwa sababu hii ni kwa sababu ajira mna na watu wanajiongeza wenyewe. Naona eh? Hapa mpaka sasa hivi unakuta nafasi zimekuwa ni ndogo sana, hata hizo zenyewe wanazogawa zenyewe hizi. Yaani kuna space ndogo sana. Kiasi kwamba hata kufunga milango inakuwa ni shida. Kiingia kinakuwa nusu hatua. Unaona? Sasa ina maana ya kwamba bado kuna jamu kubwa sana. Mimi nilikuwa naomba serikali kama ingekuwa nasikia kama sehemu ile kule chini ambayo ni umeiandaa kwa ajili ya stendi ni sehemu kubwa sana. Kiasi kwamba wangepeleka miundombinu kule kama barabara, maji, umeme kule, watu wakaanza kuzoea kule. Kuna sehemu nzuri sana ya kuweza kuliko kubanana banana watu. Kiingia huko walikogaa huko, yani hapa fai, ni kama vile watu wamekuja kwa dampo tu hapo. Yani watu wamebanana kiasi kwamba hata mtu hawezi kufunga mlango wako. Muda gani tangazo limetoka mpaka leo? Tangazo lilotoka ni wa machinga tu, si ndio?
lakini shushaina na mamantilia hatukaelekezwa wala wauza magazeti hatukaelekezwa ni wapi tunaelekea. Eh, mamantilia ambao walikuwa wako hapa maeneo hapa walikuwa wanatusaidia sana. Mimi napiga debe stand hapo. Sasa hivi natafuta chakula cha buku spati. Sio niingie hoteli gani? Nisielewi wapi njaa inauma. Umeshaona? Ukienda kwenye hoteli makubwa chakula naambiwa 15,000. Chabuku kiko wapi? Mimi sioni mamantilia tena. Nakula chakula cha buku hapa. Siwaoni leo. Nikale wapi? Kiukweli kinachosikitisha kwenye maeneo haya au kwenye jiji letu la Arusha ni upangaji wa utaratibu kwa ajili ya wamachinga. Ukizingatia wamachinga walioko hapa mjini hawa kwenye eneo lililotengwa kwa ajili ya wamachinga. Wa hapa mjini hawajapata maeneo kwa sehemu kubwa. Waliopata ni kutoka nje. Unakuta mtu ametoka Moshi anapewa kibanda pale. Alioko hapa mjini hawajapata eneo asilimia kubwa. Kwa hiyo cha msingi serikali iangalie tena kwa jicho la pili. Waende wafanye ukaguzi kwa upya. Waweze kuwabaini wamachinga wa hapa mjini ambao hawajapata maeneo. Wamachinga waliopata maeneo kutoka Moshi, kutoka Tengeru, waweze kuondoka, waende wakapangiwa maeneo kwenye maeneo yao kule Tengeru, wengine wapangiwe Moshi. Mama ntilie ni wa, yani ni wamama ambao wanajaribu kujikwamua kwenye maisha yao. Lakini waliopata ni wachache kuliko wengi walioko hapa mjini. Ukiangalia asilimia kubwa vijana. Vijana wametoka, yani walijaribu kupambana kwa ajili ya vijana watoke mitaani, wafanye biashara ili waache wizi. Wengine sasa hivi kujaribu kuangalia sasa hivi wakikosa maeneo ya kufanya biashara, watarudi kwenye wizi, wengine wataenda kwenye uvutaji wa bangi, wengine watarudi kufanya yani uhalifu ambao si sahihi. Tuko wenyewe hizi tumekuja hapa kwenye umachinga tumebadilishwa maisha yetu. Wengine sasa hivi tunajitegemea kwa umachinga. Nataka turudi tena tuanze kuiba tena jamani mama. Kwa majina naitwa Elias Hamisi Msimbira. Ni katibu wa machinga wa Kandaia kwa Morombo na pia ni katibu wa machinga wa jiji la Arusha. Kwa hiyo masoko serikali imetujengea masoko. Arusha imejengwa masoko matano. Wamejenga soko la Machame Luxury pale. Wamejenga soko la Ulezi kule Florida. Wamejenga soko la Kilombero. Wamejenga soko la Mbauda na wamejenga soko la hapa kwa Morombo. Lakini masoko haya matano, masoko manne ndio masoko ya kimachinga ya vitambulisho nikimaanisha hivyo. Soko la Ulezi ni soko la kimachinga. Watakaokaa pale watakata kitambulisho cha kimachinga. Na watakaokaa Kilombero nao soko la kimachinga. Watakaokaa Machame soko la kimachinga. Watakaokaa Mbauda soko la kimachinga. Ila hili hapa ni soko la halmashauri kama ilivyo soko la Kilombero na soko kuu. Na miundombinu mmeiweka vipi katika kujenga masoko haya? Maana imeonekana soko la Ulezi pale limekosa njia ya watu kupita, hata yule muuzaji hana sehemu ya kusimama. Yaani pote pamebana. Changamoto hiyo labda ya soko kubanana sana imekuja baada ya machinga kuwa wengi zaidi tulivyotarajia. Kwa hiyo tukabana angalau kila mtu akaya yangekuwa 2000 ila kila mtu aweze kutafuta riziki yake pale. Machinga hawa pamoja na kuwa ni soko la kimachinga wamepewa ofa na mkuu wa mkoa wakae mwezi huu wa 11 bure, wakae mwezi wa 12 bure hadi Januari ndo watakata vitambulisho. Na pia mimi niseme tu kwa jiji la Arusha, machinga wa Kongorombo au wafanyabiashara wadogo hao wa Kongorombo wamepata neema kubwa kuliko wafanyabiashara wa sehemu nyingine yote. Kwa sababu wafanyabiashara hawa wale watu wa uzamboga kule tumeupimia futi 2, futi 3 na nusu kwa futi 4 na nusu. Wauza viatu na nguo tumeupimia futi 5 kwa futi 5. Hiyo kitu kule mjini haipo. Kwa hiyo wao wamepata neema japo hawajatembea, baadaye wakitembea kama wagundui wamepata neema, baadaye wakitembea watakubali kwamba wao wamepata neema kuliko wale wa kule mjini. Mimi kama mimi vikao vyote anavyofanya mkoa, vikao vyote serikali inavyofanya na viongozi wa machinga, mimi huwa nashiriki vikao vyote vya serikali. Mkoa kauli yake alisema, bwana ngoja kwanza tufanye awamu hii ya kwanza, waingie watakao baki tutakaa na viongozi wa machinga, tutapendekeza maeneo rafiki, tuwajengee masoko mengine tena, kwa kauli ya mkoa, kwa sababu mimi vikao vyote vya serikali waga na shiriki mimi. Kwa hiyo mimi niwaambie tu machinga kwamba tutachora hapa, migambo watakuja tutachora hapa tuliposimama hapa. Sina hakika sana kama ni leo nisije kupata dhambi, lakini hapa tutachora na pale tutachora. Afisa tarafa ameniahidi tutachora leo hapa. Kwa hiyo mimi nikidanganywa na afisa tarafa na mimi nitawadanganya. Kwa hiyo sitaki kuamini sana tutachora leo, lakini kaniambia tutachora leo hapa. Kwa hiyo tu mimi nataka niwaambie tu machinga ambaye ni machinga wa mnada afuate minada tu. Machinga ambaye ni machinga asilia anakaa barabarani pembezoni mwa barabara mbele ya maduka, machinga huyu tutamtafutia maeneo ya kuuzia humu.
na watakapozidi sasa, watakapokuwa tumeshachora wameingia na bado wengine wamebaki, changamoto hii nitaichukua, nitaipelekea mkuu wa mkoa, tutapata ufumbuzi wa changamoto hizi.